alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante. Mpenzi mtazamaji wa Bongo Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje Tanzania. Moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo tunakuangazia hapa ni yale ambayo yamechambuliwa kwa kina kabisa kuelekea katika mchezo ambao umetoka kutazamwa siku ya jana. Mchezo ligi kuu NBC Tanzania ni mchezo kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Jana tulishuhudia mchezo wa Singida Black Stars wakicheza dhidi ya Simba, na Simba ikibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa na mchezaji ambaye ni Jean de Semukwala, na mchezo unamalizika timu ya Simba umebuka na ushindi wa bao 1, na ushindi wa Simba unawafanya Simba moja kwa moja kuweza kufika kuwakaribia watani zao wa jadi upande wa klabu ya Young Africa, na hadi sasa tofauti ya Simba na Yanga itakuwa ni pointi 1 pekee. Sasa katika mchezo ule kunayo matukio mbalimbali ambayo tunaenda kuyatazama kwa kina, matukio ambayo yalikuwa ya aina yake. Kwanza tukitazama bao jinsi lilivyofungwa, bao halina utata wa aina yeyote ile, kuanzia kwa Jean Shalea huwa anapokea mpira na upoka mchezaji kwa mchezaji wa Singida Black Stars, lakini pia na namna ambavyo alipiga mpira ule kisha Jean de Semukwala anapita kipa na beki kati alafu anaenda kupachika bao. Sasa tunachoenda kutazama ni yale matukio mengine manne ambayo yalitokea. Kuna tukio la mchezaji Kevin Nation wa Singida Black Stars ambaye alistahili kupewa kadi nyekundu baada ya kupewa kadi ya kwanza ya njano, na akaja kufanya tukio lingine ambalo mwamuzi aliamua kupeta bila kutoa kadi, lakini mchezaji huyo alistahili kupewa kadi nyekundu. Lakini pia tukija kutazama zilikuwepo zaidi ya offside 9. Yes, mwamuzi wa pembeni aliamuru zaidi ya offside 9. Je, zilikuwa zina uhalali? Yes, ukija kutazama kwa makini kabisa zile offside zaidi ya 9 ambazo walikuwa wakiamuru kwamba ni offside, zote zilikuwa clear. Matukio mengine makubwa zaidi ni zile pigo za penalty ambazo mwamuzi aliamua kupeta. Tukipita kwa baadhi ya wachambuzi ambao wameelezea mchezo huo na yale yote ambayo yametokea. Tunaanza na huyu anaitwa Hans Rafael. Yeye anakuambia kwamba Heri Sasi ambaye ndiye alikuwa mwamuzi wakati jana, kwamba Heri Sasi kaimaliza mechi kwa mikono yake mwenyewe. Amefanya maamuzi manne makubwa ya hovyo, yamezalisha matokeo ya bao 1-0. Tukio la kwanza ni Chamuka Labua alistahili kadi ya njano na Singida kupata penalty baada ya madhambi kufanyika ndani ya box la Simba. Je, kuna ukweli? Ukitazama contact hapo ilikuwa nyepesi, mwamuzi ni ngumu sana kuamuru penalty za hivyo. La pili anasema hivi, Kevin Nation alistahili kadi ya pili ya njano kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Yes, kweli hii ilistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi alipeta. 3. Singida walistahili penalty nyingine baada ya Shemelon kumvuta Soa kwenye box. Yes, ukitazama kulikuwa na mgusano, lakini huenda usingekuwa ni mgusano mkubwa zaidi, ndio maana mwamuzi aliamua kupeta. Nyingine anasema kwamba Singida walistahili penalty ya 3 baada ya Rupia kuchezea vibaya na Hamza kwenye box. Yes, yalikuwa ni matukio ambayo yalikuwa hayana ukubwa sana, ndio maana labda huenda mwamuzi alipeta, lakini mwamuzi ambao kama mwamuzi angeamua kuminya basi zote zingekuwa penalty. Matukio makubwa manne yamezalisha matokeo ya bao 1-0. Singida kanyongwa mchana kweupe. Guys, tuna miaka mingi sana mbeleni kumpata bingwa nje ya Kariakoo. Hiyo ndio ujumbe wa huyo Hans Rafael. Lakini pia akaposti video ambayo inaonyesha jinsi gani Baraka Hamza alimuattack Rupia, kwamba achana na zile mbili za Soa, tazama hii ya Hamza Rupia. Hamza na Rupia. Yes, hii ukitazama kwa makini kabisa kulikopo na mgusano, so ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi alipeta. Yes, naweza kusema mwamuzi alipeta na kuiacha. Yako matukio mbalimbali ambayo tumeyashuhudia siku ya jana, lakini mwamuzi alipeta. Huenda kama angekuwa makini kabisa hapa tungeshuhudia Singida wakinufaika na penalty. Unaweza kusema kwamba katika matukio matatu ambapo Singida wao wanadai kwamba wangepata penalty, mimi naweza nikasema kwamba upande wa Singida wao walistahili kupewa penalty 2, moja ndiyo sioni ikiwa ina usahihi. Lakini pia kocha wa Singida Black Stars baada ya mchezo amezungumzia mambo yafuatayo. Anakuambia kwamba tukio la kwanza tulistahili penalty na mlinzi wa Simba alitakiwa kupata kadi nyekundu, kwani ilikuwa ni 1-1. Tukio la pili tumenyima penalty ya wazi, hata kama Simba wametufunga goli lingine, wangetufunga goli lingine, mimi nahitaji penalty zangu 2. Niseme ukweli,
timu bora imepoteza mchezo. Kocha wa Singida anaitwa David Ouma anakuambia hivyo. Na mimi nakwambia kwamba katika huo mchezo Singida walinyimwa penalty 2, lakini pia Singida walipashwa kuadhibiwa kwa kadi nyekundu. Yes, hiyo ndio taarifa kubwa zaidi na mchezo ambao tumeshuhudia siku ya jana, ni kati ya Singida Black Stars dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimba Simba. Nadhani baada ya matokeo haya na Simba hapa, kinachotarajiwa ni wao kwenda kukutana na watani zao wa jadi tarehe 15. Nadhani timu hawachezi, watacheza baada ya matokeo ya jana, maana walisubiri jana Simba idraw au ifungwe ili watangaze kucheza, kwa sababu hapo hawatakuwa na cha kupoteza, tayari watakuwa wanakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania. Unapi katika hili? Share katika upande wa comment, mimi ni comment section, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.